Hi everyone, hello, how are you? Welcome back to my YouTube channel. My name is Adeyo Actress na leo nataka kushare experience yenye nimeona kwa hawa ma house girls wetu na their bosses. Yes, nataka kushare a story about a house girl, their bosses, watoto and so on and so on. Anyway, kama huja subscribe to my YouTube channel, please subscribe. Always watch my videos, always share, always comment, and I do appreciate you all for being there for me. Okay, nataka kuwaambia story kuhusu huyu msichana ambaye tulikuwa tunaishi jirani na yeye na alikuwa house girl wa jirani yangu. So huyu jirani yangu, yes, huwezi jua vile walikuwa wanaelewana kwa nyumba, but sasa nataka kuwahimiza wewe kama mtu mzima, wewe kama mtu mkubwa ama mtu mzazi ambaye unaelewa maisha ni nini, kizuri ni kipi, kibaya ni kipi. Kama you have decided to take someone's child, kukuwa house girl wako, mtu ambaye analinda watoto wako, kindly always treat this girl na respect. Mtreat pia kama mwanadamu yule mwingine. Juu sio kila mtu ako na roho nzuri ama roho safi. Most of you take someone's child na mna mistreat. Una forget huyu msichana ni mtu ambaye anashughulikia nini? Anashughulikia watoto wako. Huyu msichana ni mtu ambaye labda saa zingine ana prepare some meals for you, some meals for your family, some meals for your children. So, kindly, if you have a house girl, akwe mzee, akwe msichana, akwe mkubwa, akwe mdogo, always treat them with care because pia wana deserve ile care yenye wewe una deserve. The way you feel, unataka utritiwe is the same way pia yeye anataka atritiwe. Yes, ni labda kukosa wazazi, labda kukosa pesa ama kukosa masomo ndio imemfikisha kwa hapo, but that doesn't mean unamtreat vibaya. You just have to treat your fellow vizuri, yeah? Yeah, because after all ni mtu ambaye anashughulikia watoto wako. Imagine treating someone bad na ni mtu ambaye una expect treat mtoto wako vizuri. Of course, ukitreat mtu vizuri atakutreat vizuri na atatreat watoto vizuri. Ukitreat mtu vibaya, okay, siwezi sema wote watatreat watoto vibaya ama atakutreat vibaya. Some of them watavumilia juu ni kazi imewaleta hapo, but some of them huwezi jua kwa roho yake anamaanisha nini. Okay, kuna huyu msichana ambaye alikuja kufanya kazi. Yes, akafanya kazi, akaonyesha uzuri wake ama ubaya wake, mimi siwezi jua. But baadaye kulikuja kukakuwa na ma issues like mtoto, huyu msichana alikuwa na nini? Anatoa mtoto pampers. Huyu jirani yangu alikuwa na mtoto mmoja na mwingine alikuwa mkubwa. So huyo mmoja alikuwa kadogo like 8 months hapo. So huyu msichana alikuwa anavalisha mtoto pampers. Akitoa mtoto pampers anazistock kwa hiki nini? Uhuru bagile ya gunia anastock. So hawa wazazi hawakuwa wanajua. But huyu mtoto mdogo saa zingine alikuwa anaona, huyu mkubwa wa kale kadogo sasa. Anauza auntie, hizi pampers za mtoto mbona utupi? Na huyu msichana anasema, "We wacha, kuna mali nitapeleka nichome." So huyu ni mtoto haelewi, but saa zingine anatoa mtoto pampers iko na damu na anaeka tu hatupi. So huyu msichana alikuwa anaishi tu hivyo, akitoa pampers kwa mtoto anaficha. Akitoa pampers kwa mtoto anaficha. Hatupi unless iwe na mapupu ile ndio alikuwa anatupa. So siku nyingine baba mtoto akapata hiyo nini, akapata huko kama mtoto kakubwa kametoa pampers kwa ile kigunia kwenda kumuonyesha ati baba ati pampers ya mtoto ati auntie anaikanga wapi kwa Nigeria, hiyo Nigeria nini Uhuru bagio ya kagunia. So babake pia akasema na mbona atupi? Akaenda kwa room ya huyo msichana kuangalia kweli mtoto, akamuonyesha na akapata pampers mingi, kufungua zingine ziko na damu. Ndio akaita huyo msichana wa kazi akasema, "Auntie, hebu kuja kidogo." Auntie akakuja, alikuwa nje anafua nguo. Akakuja akamuuliza, "Hizi pampers mbona utupangi?" Akajicomplicate akasema, "Nilikuwa napanga kutupa sijui nini na kuanga busy sijui nini." Kumbe huyu msichana anaendanga na mtoto kuoga. Akienda kuoga anamuingiza vidole kwa sehemu zake za siri. Sasa situjui kulikuwa na nini, like
labda kuna vitu yenye alikuwa amejiingiza ndani, ama sisi hatujui. Like huyo baba mtoto alikuwa anasema yeye haelewi mbona huyu msichana alikuwa anafanya hii. Baba mtoto akamuuliza, mbona hizi pampers wanga urushi? Huyu msichana akajicomplicate, akasema na kuanga busy, saa zingine kazi ni mingi, sijui nini, nilikuwa napanga niende nichome. Na imagine hapo nje kuna mahali pa kumwaga hizo mapampers, but anasema alikuwa amepanga kwenda kuchoma. Ndio sasa baba mtoto akakasirika na akamuuliza, ulikuwa unapanga kwenda kuchoma? Yes. Mbona usipeleke mahali kwa takataka inaenda inamwagwa ndio wenyewe kiateka washughulike nayo? Mbona wewe unaziweka kwa nyumba? Like the reason ya kustock hizo pampers ni gani? Huyu msichana hakuwa na reason ya kusema mbona alikuwa na stock hizi pampers. Yeye alikuwa anasema alikuanga busy, kazi saa zingine ni mingi, shughuli ni nini. Na sasa baba mtoto akamuuliza, na mbona sasa iko na damu? Maana yake mama mtoto hakuwa. Akamwambia yeye hajui, pia yeye anaonanga tu damu ikitoka wapi. Saa zingine akimtoa pampers iko na damu, but yeye haelewi the sababu ni nini inachangia saa zingine mtoto akimtoa pampers iko na damu. Na baba mtoto akamuuliza, sasa mbona wewe hujawahi raise hiyo complaint? Hujawahi niambia hivi ndio ina happen hivi na hivi? Mbona hujawahi uliambia mama yake? Hapana. Na mbona hujawahi communicate? Na mtoto unanyamaza. Okay. So huyu baba akakuwa na wasiwasi, akacall bibi yake. Bibi yake akatoka kazi akukuja kweli kuangalia ni hivyo vile story imeenda. Ni hivyo anapata pampers ziko na damu and whatever. Ikakuwa na mvurugano kidogo, baba mtoto na mama mtoto akaanza kuvurugana. Mara baba ana complain, mama mbona angaliangi huyu msichana wa kazi vile analinda watoto. Mara mnaelewa tu hizi mambo za ndoa. Saa zingine shida kipatikana, baba ata complain, mama ndio ako responsible. Yet ni sisi wazazi wote tuko responsible. After all watoto ni wetu. But ikakuwa shida tena huku, wakaanza kuvurugana kidogo, but akapata advice wapeleke mtoto kwanza hosi check up, waangalie ni nini ile happen. Wakati huu msichana kwanza wanamfanyia mahojiano kidogo. Wakamhoji akasema yeye ukweli anaingizanga mtoto vidole wakati anamuogesha. Na kweli wakati anaenda kuoga mtoto anaoganga na huyu msichana. Wanaoga wote at the same time. Na nikatoto kadogo kako miezi 8-9 hivi. Kalikuwa hiyo wakati na miezi 8-9. Sasa wanashangaa, mbona yeye anaendaga na mtoto kwa bafu, mtoto mdogo, wakati yeye anaoga ndio wakati mtoto pia anaoshwa. Unaona? Kumbe yeye alikuanga na sababu zake. Akienda kwa bafu kuosha mtoto, kuna vitu yenye anafanya huko kwa bafu wakati wazazi hawajui. Na I think hiyo ndio ilikuwa inaletea mtoto kufanya nini? Kubleed. So kupelekwa hosi, wakampima ma HIV, wakapata mtoto ako negative. Wakapeleka, ikakuwa sasa kesi kati ya huyu msichana na mtoto na wazazi. Like walikuwa wanataka kujua ni nini hiyo yenye ilikuwa inasababisha huyu mtoto huyu msichana aingize vidole kwa mtoto mdogo ambaye ni miezi kidogo tu hivyo. Like wakafeel labda akona nini zingine, akona cult zenye aliingizwa and whatever. Ikakuwa tu hivyo kujiuliza. So ikawa waende police station, wapeleke msichana police station aweze kureveal the truth of this story. So guys, watch out part 2, nitawaendelezea what happened baada ya huyu msichana kupelekwa police station, baada ya mtoto kupelekwa OC, juu alipimwa tu, walipima HIV na wakapima na magonjwa kadhaa, wakamfanyia some scanning kumwangalia kama kunaweza kuwa na kitu fulani labda iliguzwa ama iliharibika. So stay tuned, nitawaletea part 2 of the story. And please unaweza share na comment section mawaida yote ambayo unaweza kuwa nayo, nitaguzia. Thank you.